Ni Ijumaa ya tarehe 30 mwezi wa kwanza 2026. Imebakia siku moja tu kukamilisha mwezi huu wa kwanza, mwezi ambao ulikuwa kwa namna moja yake ama nyingine. Na ZTV tupo hapa kwa ajili ya kukufikishia na kukusogezea update mbalimbali za michezo kwenye channel yako pendwa kabisa hii ya michezo. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi nakusii tu kusubscribe sasa ili uwe kwanza kabisa kupata update mbalimbali za michezo kutokea kwenye channel yako hii pendwa kabisa. Inakuweka karibu kabisa na habari hizi za michezo. Subscribe bila kusahau kuwasha alama ya notification. Na golikipa wa klabu ya Simba ambaye amesajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili, Mahmoud Tanji Jabrila Kasali Jibo, ameonyesha kiwango chake na baadhi ya wachambuzi ukizungumzia kwa namna moja ama nyingine ubora wake kuonekana kutofautisha na Musa Pimpin Kamara. Na tutamsikia hapa Geoffrey akizungumza kuhusiana na kiwango cha golikipa huyu wa klabu ya Simba Jabrila Kasali ambaye amesajiliwa kutokea kule nchini Niger. Na historia fupi ya mchezaji huyu ni kwamba alizaliwa tarehe 5 Julai 1996, kwa hiyo ana umri karibu wa miaka 29. Ni raia wa Niger, anatokea nchini humo, lakini uzoefu wa kimataifa na kitaifa, yeye ni mlinda mlango ambaye pia amecheza na timu ya taifa ya Niger katika michuano mbalimbali ya kimataifa. Na uzoefu wake unaonekana kutumika Simba Sports Club hasa wakati ilipohitajika kipa mpya akichukua nafasi ya mlinda mlango alikuwa ameumia Musa Pimpin Kamara, lakini pia na Yakuba ambaye ameumia. Na tumsikie sasa mchambuzi Geoffrey kutokea pale Clown FM akizungumza na akichambua kiwango cha mchezaji huyu ambaye ni golikipa wa klabu hii ya Simba, akizungumzia kwamba Jabrila Kasali ni kipa mzuri na anaonekana ni mtulivu eneo la langoni kwa namna kwa aina ya save alizosave kwenye mechi mbili alizocheza akiwa na Simba Sports Club. Wao unazungumziaje? Toa maoni yako kwa upande wako, lakini pia utasikia maoni ya mchambuzi huyu akichambua kwa kina kabisa Geoffrey kutoka pale Clown FM. Tunaungana naye tumsikie kile ambacho anaenda kukichambua. Geoffrey huyu hapa, tumsikilize. Mtakubaliana na mimi kusema kwamba Simba wekundu wa Msimbazi wamepata bonge la golikipa Jabrila Kasali? Yes, ni kipa mzuri. Lakini nadhani tumpe muda kwa sababu ile ni mechi moja tu. Mechi ya pili bana. Ni mechi ya pili. Na kwenye mechi zote amekuwa na saves ambazo zinaleta tofauti. Kwa mfano kwenye ile game ya Esperance, mimi naikumbuka ile mechi kwa sababu nilikuwa naitangaza kwenye DStv. Alifanya save moja ya kipindi cha kwanza hatari sana, ambayo yani kabla ya goli kufungwa lile kuna save moja ya hatari sana alifanya, ambayo inafanana kama ile ya jana pia. Kwa hiyo anaonekana ana reaction saves nzuri sana, lakini pia ni mzuri mguuni na ni mtulivu, huwa hapanic. Shida aliyokuwa nayo Musa Pimpin Kamara, in spite of kuwa ni kipa mzuri, lakini Musa Pimpin Kamara kuna muda kama alikuwa kama anapagawa hivi. Kuna mistake alikuwa anazifanya unajiuliza. Kwa mfano mnakumbuka finali ya shirikisho ugenini, kuna mpira mmoja ambao alitakiwa auache utoke, yeye akaurudisha ndani, adui akachukua akaanza kushambulia. Kuna mistake nyingine alifanya Zanzibar kwenye finali hiyo mpaka akagombana na Ngoma kuelekea. Kwa hiyo alikuwa ni kipa mzuri, yes, lakini kuna moment tu anafanya kosa. Kwa mfano nakumbuka dabi ya mwisho ile ya msimu uliopita, ile penalty watu walilalamikia, lakini ilikuwa ni penalty nzuri kabisa, wala haikuwa na kipengele. Na mistake pale ilikuwa ni kwamba kipa alitoka huku hana uhakika wa kufikia mpira, akamfikia mtu. Lakini the right decision pale kwa kipa mtulivu ilikuwa ni kubaki golini, kwa sababu unampa kazi mshambuliaji ya kukimbizana na beki, lakini bado akija anapaswa kuchagua pa kupiga. Kwa hiyo alikuwa ni kipa mzuri, yes, lakini katika huo uzuri wake alikuwa na mistake nyingi. Okay, sawa. Na George Magunga, kwako kwa Kasila, umengamua vitu gani? Ni kipa wa namna gani? Aongeze nini, apunguze nini kwa game ambazo umemtazama? Binafsi nimetazama kwenye mechi mbili tu, na labda ili nije nikujibu hili swali Mikai, nipe muda. Okay. Nipe muda. Nitakuwa muongo kwa sababu hata nikiongelea issue za footwork
nafikiri bado hajawa placed enough. Yani kuna goalkeeper ambaye unaona Simba amecheza mechi watu wana press kweli kweli, wanakuwa under pressure, mechi inakuwa kwenye intensity ya hali ya juu. Alafu ukiona goalkeeper anakuwa huru akiwa na mpira mguuni na ana uwezo wa kutafuta wachezaji wengine ndani ya uwanja kwa kupasia mpira, unaweza kusema yes.